Yes, Umkutu wa Uganda Lifestyle. Yes, this is Salina Sifu Limited Mahat. Njagala kujukiza Badozi Constructions, balwali kunoti musanvu munana, munana chana mnya sabu mchenda mutanu. Bakuye kubagenda kuyamba kumbi okuzimba. Bakukira plan, ni bakutereza ugendo kuzimba. Ni bakuzimbira. Chona chuyagala flat, nyumba ya koledamu, kusulamu, komedera, chikomera. Biyona bizo kuloza kumu kuzimba. Bakubire kwa kunambe uje kusomede. Mahad week, kwa tijitambude, tuwajitandika makati kati yao, ya Chris Evans ya vayo, waluo mchale ya vayo, na gamba ntizi, jagara kufumbirwa Chris Evans. Mm. Msajia watono mulimi wenyanya, ewo mulimi, nga muyimbi na chinku, mkwa sajia wasingo kuyimba, msajia muyimbi mulunji. Mchale ya vayo na gamba ntijagara kufumbirwa Chris Evans, wati wati aze mpira mkorachi, mwaya galida, mwaya pikida, ila mwagara. Na ye, tuba tutemba temba wiki ujima alako. Chris Evans navayo na kula statement na gamba. Yali ndo zatada mwoli mchala. Mm. Leia jikola, ndozo kwe protectinga kwa hawa, bali wagiza kwa kubanga wa msobeda, sobeda. Na gamba tinze mbula muu wangu, siri damu, wasi jaku damu, uwena na mchala yena wa the girlfriend, okutu usanga Zari Brown, wazani Brown, akiriza muwase. Wabiro mwagaru wa wangi. Mbubu kono kufada, ye pikiro mwalu ono. Mwe mwalu naika yevu saabuza. Mveni katika kucha, ulio mwala pena dizaina. Ya funga mati ya mwagara. Jamita komedi obachi, na ye, adisplayinga, echizimechiri kubachala. Echaji. Mtini waba inacha ya gala. Neche inawe mwimiti ingila, kakache paka ground zip. Mbubu na sipo liyo msajia. Awaya gala mchala just one night. Musajia ya gala umwala kuchiochimu amalaya ukanina ye. Banji. Mwongoka nunga tache gomba. Asaba na inga lironi, inga inga just echileji. Na Chris Evans. Adea kulemi limoji. Na kwa deye nature ya mjake chintuwecho. Chie ya gamba ya kumbufuni. No sisi kono brenda. Kakono mchala umwala aliyeyo. Mtetete galaa mtetete agachi. Ine just itaka just one night. Aki ngo fwesinga iwa gamba wakule bintu iwa wakule bintu. Nenti nature wachala ya wajia kesho. That's why ya vude yoja chiyo zanti comedy. Ni inga. Ya tuwa nya. Ya tuwa nya wachala. Yeah, so. Nga gamba sumo kwa gala kechi lo chimu. Neta te ya chimu wa. Neo chila mumu ndoza. That's why. Wait, chiyo kende botu ne chiso voka. Uleso nga luwa wachala. Nagama nti, nzoyo mvubuka, obo msajja, ni wajagala kuwa gazo mruni kutia, umu, chiba chimbala. Nga huli na chaya gala, na huli ya mwagala na yaga, ni wajagala kumulundi yogu, chiba chimbala. Yatu taja kuwa msiru msajja, joku gamba, chichuwala wachagala mwesi lezi, chimu, jasi nikole biyangu vijala. Necha ya mwujake njogireyo, ili alu gatuleye chisiri. Ni wana chua mbawa vashina, so, lasa hivu liyavana nagama ya korechi. By the way, nature kwa na wasajja na cho chanso ninyo mwana. Neka ni nazabaya bidwa kwenye social media. How? Social media ya binya wa shara kwenye. Social media reso mzitu. Social media. Mkaza gamba, akube gambo. Hati ya wako liwala, so ni wawa. Ichisa mato kwa. Facebook, WhatsApp, Allah. Ichisa mato kwa na wasajja wa mwiba rejection. Wobe ya mgatika. Niyo Facebook ni wawo mfuma, ni wawo kolo. No rejection, watengi ya musa kwenye dawa. So. Leo na asaje awamu abakwa no kwane nnyo bado ta rejection abadifunye suka uchumika soke dadaliwa abaluwao baba chiladda wote abanya kuganiwa wochitegera ne ate when woman is rejected ya feeling bad so guys by the way umchala abama lidide wochitegera wachigambi nanti breast abazazi that's why mtu agenda kugera ti gundi mwagala oyo kama yafumbirwa kenzo kubaga abati comedy. Ninguwa tewa saji ya banji, awira kupeji ya zari wansinga wali siri ya asa. Na hati mulimu na wasaka. Ya chitufu. Mungolia zikuzani ya mauli. Ninguwa tewa, umuvuka sabu wa zari ya mnuonyi zari wa wabia kila wanta, hitha kukana. Hmm. Ashitake it. Zari na wanga ajipula inga, na uza hizi mboza hizi ukomao. So saka hatu, abachara wa nisipa luwanyi ya, nye saka hatu wajemu tibu. By the way, sisi kubalu wanila, walu ne mudini, baki zizibwa. Wakwanti engeri jo chikola muna ye matalinga. Waluwaruo akapokulizo. Nti engeri jo chikola muna ye matalinga nyo nti okirizi kwa gamba kumusajja nti why.
Flavia ni kana chayo kwa inge ipasi unako. Ano, atika ti tuwele tabi tu vina mbibia ipasi, ipasi muna kate mba. No, for that matter, ipasi akwa ya liyaka. Muna kate mba. Tukizo wa Ghana, ipasi akwa ya liyaka matia, na yeka mza lawa mwaka gama tutuwe kiasi zani. So katine, nono singata nimba unia wada damu, uta mama fina nga, wewa mkubide nyimba. Oso jesu banga matia ya mwaza, nimba unia mkazi mulunji. E yata suka makazi basatu muinda suwa singo mulunji. Wachitege ila. Wakadeka wesi yali brave enough kwa hiyo gerako. Na wala wanji baka matira. Wachitenge ila. Tebogela. Niyo na mwini wanamuli ya wanunji wa gama mtunu yuwa mtawana. Mwivalinga. Yabu yu mwako. Mwivalinga wa ngamba kwa wekwa njisa. Siku mwekwa njisa. Niyo wa mungamba. Kani. Ajeri diyo jako la kedu. Kani ya nomi ni mwako msalia. Eee. Nyagufuna. Mbimanyi. Nyagufuna katia. Mbimanyi. Kwa la show. Kwa hiku mpeo. I'm going to go to the next one. Sasa chako ni seven nizi, kajuni wina experience ya kachechi fula kuseba nizokuwa masimu tu. Kati, no, ati kati nari gofira wano, uri ari wali, bili nori. No. Muna mwina sreye mu, muna mwina mwina mwuri, mwesangano kwesangano, nito yogeda. Chani nagyo kwa lebi yaga. So, inama bima stari nga nga nda mwebio. So, life is too short, you know wangu kwa sanganye vitu vingi. So, echaka wese, wama matia zani bau, ni chiso voka. Nere, I know taking another step, wame kwa social media. Kena sika na majoko po mtuzi na kwa interview ku TV. Umuola watakechi puru kwa imba, mutege ku stage. Epa siku ya kuna kuflavia na kuna embarrassment. Nea mikamu wa selfie. Kwa maina wadi zebaliko. Uluwaki na kustage wepa siya futu kalu da wani siya mwenye kustage inga atuzi. Ya funa yo selfie by the way. Ezimeta kisa kutega, mali mwina sri yemu. Kwa zima sisi nika gana. Mwenye anuwa ine doza. Yane jani msizo kubila mulabu. Tinze kutupunja gala mkulashi. Yesi nga bila mbawala ina mkwala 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 ina mfuka kwa liya aganza. Nga mbawala salize kasu ina mgamba. Nageze mkwala kukola. Mkwala nari nyo kubajali asu lepazo. Agene mkwala. Agene mkwala sika nungu mbuka. Kati ya batu kena mkwala ya kubitala. Vya jinifa msisi. Yasangu msaji alie mkwala kwa ina mkwala kwa imili dena ye. Na mkwala sika nga mkwala kwa liye mkwala. So kati wali ya matuwa ina agadi nze kulaku mfilao. So saku njia mtu kakina mkono kukununya mwala. It can never happen. So kwe sema nisema njine vwe ya lafu wei kuma. Mwana na ya limbia kusaga? Ya mkazi kwa matira. Mwani katika na uoli wano mkutuza njira kwa. Mwani ya una msima ya zita problem ya sijisuwa. Nini na uoli wano jesu njira. Mkutuza njira kwa mwana hile cha hiko. Na ina kisese meeting, ina kisese mkamba ulichaya kano nenga. Hali wana kutuza njira kwa mwana. Uyo mkazanga chukwa kwe sema nizi. Mwalaki nga self-esteem katika Mnyo yuko kaza wa runji ni to be honest mukazi nga mulungi. Obali lyozo bije kumutuma kona yeje ako yabagaga abati bamuhagala bichi. Bibi kubera mu butwe. Anajagala coach ne musaje wa data kuba hama bashi. Kayo kwese bali nyaka na yeo fejali mwinda so bagaga ateka sete mbayimbi. Zani. Zani. Wosh tegera. Akazi kana ngala kali fula public ni yeso la public.
chavabe leo jai ni inga chukubaba mwagara Gantuma njwe kumbukaza baluna Uja jini situka na kuwana Na watariba selebu Tugamba kukwana Tukitiza mwanjule Tukitiza mwanjule Tukitiza mwanjule Zine kubialu Kuliko mwani lwa singa kumbu njinga vuka ya mwagara Uji chukamba tamari milondi Omwala sobe ya mbaranga saja webe iba mutia Kila msazini waboda anga mvuka Mwane kila makila vukili kukanza Ya hii mwili jechangu Jechangu wetiti Yaka lombe lao Mwano yeka wa mtawana Eka msande wa boda anga mvuka Mwane kila matayi waka sule iwa kila vukili Najwa kufuka boda Kama kumuwana tukulaji Soka iposibite zani brown ni mwinda Shumuka kata wa simu wabu Okay Eva niso kumutia Uchabu sanja Mbazi ya Eva niziwi chene